Na kiongozi wa upinzani Raila Odinga hivi karibuni watazindua hamasisho kuhusu mwafaka wa kitaifa, yani BBI. Haya ni kwa mujibu wa Odinga, ambaye aliyasema haya akihudhuria tamasha za kudumisha utamaduni wa jamii ya Abanyala eneo la Budalange. Raila anawataka Wakenya kutoa maoni yao kabla ya ripoti ya mwisho kutayarishwa. Magharibi, pwani, bonde la ufa, katikati, mashariki, mashariki kaskazini, haraka haraka ili watu wapitishe pale ambapo tunataka rekebishwe, alafu tuingie kwa referendum. Mko tayari? But now you don't have to do that. BBI does not scrap any constituency or any county. Tuko pamoja? Badala ya hiyo, BBI inaenda kuongeza pesa. BBI inaenda kuimarisha ugatuzi. And as the Minister for Devolution, I want to tell you today, the biggest winner, the centerpiece of the handshake, the centerpiece of BBI is devolution. Na devolution ikishinda, kila Mkenya ni mshindi. Haijalishi uko Busia, ama uko Bungoma, ama uko kule Kilifi. Kila mtu ni mshindi wakati devolution inashinda. Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ambayo inakupatia wewe mihemko ya kujiandaa kwa ajili ya mwaka ujao, siasa zitakuwaje?